بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. مجموعة إذاعة سلف دعوة إست أفريكا مشرiki yakuletea acheni na komeni na zinaa na ulawiti, la sivyo mtajuta kwa ghadhabu na adhabu za Allah. Baadhi ya aya za Qur'ani zenye kuzungumzia jambo hili. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikaribie zina, hakika hiyo ni uchafu mkubwa na ni njia mbaya. Ni aya ya 32 katika surat Al-Isra. Anasema Al-Allama Ibn Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake juu ya aya hii, kukatazwa hata kuikaribia zina ni kukali zaidi kuliko kukatazwa kuifanya tu, kwa sababu hilo linajumuisha pia kukataza mambo yote yanayoitangulia na visababishi vyake, yani yale mambo ambayo yanakuja yanatangulia kisha zinaa ndio inafuatia, na sababu zote ambazo zinapelekea watu kuingia katika zinaa. Hakika husemwa anayezunguka karibu na mipaka yani ya haramu, basi hukaribia kuingia humo, yani hutarajiwa muda wowote kwamba ataingia humo, haswa katika jambo hili ambalo kwa nafsi nyingi lina msukumo mkubwa. Na Allah ameielezea zinaa na ubaya wake kwa kusema ni uchafu mkubwa, yani ni dhambi inayochukiza katika sheria na katika akili na maumbile ya mwanadamu, kwa kuwa ndani yake, yani hii dhambi ya zinaa, kuna kuvuka mipaka ya Allah, kuvunja heshima ya mwanamke na haki ya familia yake au mume wake, kuharibu nasaba na kuchanganya ukoo, pamoja na maovu mengine mengi. Na kauli yake anaposema Allah kwamba na ni njia mbaya, yani ni njia iliyo ovu sana, njia ya yule anayethubutu kufanya dhambi hii kubwa. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala sehemu nyingine akasema, walladhina la yad'un ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalik yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man tab wa amana wa amila amalan salihan faulaik yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akielezea sifa za waumini, akisema tafsiri yake kwa Kiswahili, na wale wasiomuomba pamoja na Allah muabudiwa mwingine, wala hawaui nafsi aliyoiharamisha Allah, yani isiuawe isipokuwa kwa haki, wala hawazini, na atakayeyafanya hayo atapata madhara na mateso, atazidishiwa adhabu siku ya Kiyama, na atadumu humo, yani katika adhabu ya moto kwa kufedheheka, isipokuwa kwa atakayetubu na akaamini
na akatenda matendo mema, basi hao Allah atayabadilisha maovu yao yawe mema, na Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Akasema Al-Qurtubi katika tafsiri yake ya aya hii maneno yafuatayo: aya hii inaonyesha kuwa baada ya shirki hakuna dhambi kubwa zaidi kuliko kuua nafsi bila haki kisha inafuatiwa na zinaa. Na amesema Allah sehemu nyingine kama ilivyokuja katika surat An-Nur aya ya 2, akasema Taala: az-zaniya waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma 100 jalda, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume basi wapigeni kila mmoja wao viboko 100. Akasema As-Saadi katika tafsiri yake ya aya hii, hukumu hii inamhusu mzinifu wa kiume na mzinifu wa kike wa kwanza, yani ambao hawajaoa wala kuolewa, kwamba kila mmoja wao hupigwa viboko 100. Ama aliyeoa au kuolewa, basi sunna sahihi iliyo mashuhuri, yani yaliyopokewa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, imeonyesha kuwa adhabu yake ni kupigwa mawe, yani rajm, mpaka kifo. Na Allah ametukataza tusichukuliwe na huruma inayotuzuia kusimamisha hukumu yake, iwe ni huruma ya kimaumbile au kwa sababu ya undugu na urafiki au sababu nyingineyo. Imani ya kweli humfanya mtu asiache kutekeleza amri ya Allah kwa sababu ya huruma ya namna hiyo. Kwa hakika huruma ya kweli ni kusimamisha hukumu ya Allah juu yake. Na ingawa tunaweza kumhurumia kwa yale yaliyompata kwa kadari ya Allah, hatumhurumii kwa namna inayozuia utekelezaji wa hukumu. Na Allah ameagiza kwamba adhabu ya wazinzi ishuhudiwe na kundi la waumini, ili jambo hilo lijulikane wazi na liwe ni fedheha kwao na liwe sababu ya wengine kujiepusha. Pia kushuhudia utekelezaji wa hukumu za kisheria kwa vitendo huimarisha uelewa na huifanya elimu ikae imara zaidi, na huwa karibu zaidi na kufuata usahihi bila kuongeza wala kupunguza. Na ametaja al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kitabu Durus li-Sheikh al-Albani katika mlango unaozungumzia hukumu ya kusimamisha hudud, yani adhabu za kisheria kama hizi kwa asiyekuwa mtawala Muislamu. Akasema, na haijuzu, haifai kwa yeyote kusimamisha adhabu za kisheria, yani hudud, isipokuwa mtawala Muislamu. Yani kwa maana ya kwamba atakayesimamisha sheria hizi ni mtawala wa Waislamu na sio mwingine miongoni mwa raia wa kawaida.